Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na video hii ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na indexing katika listi. Katika video iliyopita natumai sote tumeshaangalia, niliweza kufahamisha namna gani ya kutumia loop kuweza kutoa output ya element zako, zile data zote ambazo zinapatikana katika listi yako, na tukaweza kuona pia jinsi ya kutumia loop kufanya operation mbalimbali. Sasa hizi element ambazo zinapatikana katika hii list yako, una uwezo wa kuzipata pia na kuzichukua moja moja kwa kutumia index. Sasa indexing ni nini? Indexing kiufupi ni mbinu inayotumika kufikia element. Nikisema element ama vipengele, na maanisha hizi data zetu, hizi value ambazo tupo nazo katika listi fulani. Kwa hiyo ni mbinu inayotumika kufikia vipengele ambao vipo katika listi kimoja kwenda kingine kulingana na nafasi zao ndani ya hiyo listi. Maana yake sasa katika hii listi yetu, hizi data zetu, kila data moja hapa ipo katika sehemu yake. Tuchukulie kama ni vyumba. Kila namba hapa, mfano moja ipo chumba chake, mbili iko chumba chake, tatu iko chumba chake, nne iko chumba chake. Sasa ili uweze kuifikia namba fulani, ujue chumba chake ni kipi. Na hapo sasa mbinu ya kutumia hii index ndio inakuja kuturahisishia sisi kuweza kuaccess hiyo value ambayo tunahitaji kwenda kufanya nayo kazi. Sasa Python huanza kuhesabu nafasi hizo za element zako kwa kuanzia na 0. Maana yake index yetu ya kwanza itakuwa ni 0. Kumbuka hivyo, hatuanzi moja, tunaanza 0. Maana yake hapa tupo na hizi, mfano katika hii list ya numbers tupo na hii 1 2 3 4. Ama wacha niweze kutengeneza faili nyingine ili tuweze kuoneshana. So acha tutengeneze faili nyingine hapa, na faili hii tuiite indexing.py. Simple tu. Okay. Tuachane na huu mfano ambao umeshakwisha katika video iliyopita. So tutengeneze list. So nipo na my list, my_list. Okay, sawa sawa. List yangu imekusanya na 10, 20, 30, 40. Okay, hii ndio list yangu. Sasa nimekwambia index inaanza kuhesabu kuanzia 0. Maana yake hii 10 hapa element yetu itakuwa index yake ni 0. Hii 20 itakuwa index yake ni 1. Hii itakuwa 2, hii itakuwa 3. Nisikilize kwa makini mkubwa hapa. Hizi nambari ukizihesabu zipo 4, 1 2 3 4 kwa kuhesabu, lakini kwa kutumia index inaanza kuhesabu 0. Maana yake hii inakuwa ipo katika mfano ndio nilivyokutolea vyumba, inakuwa chumba 0 0, chumba 1, chumba cha pili, chumba cha tatu. Nadhani umeweza kunielewa. Ni kitu muhimu sana kuweza kukifahamu unapoanza tu kujifunza kuhusiana na hii index. Sasa mfano huu unaoona, tukihitaji kuweza kuipata namba 10, maana yake tuna access ile index namba yake ambayo ni 0. Kwa hiyo kwa mfano hapa acha niweze kuprint. Mimi nahitaji niipate hii value 20 tu katika hii list yangu. Ninachofanya hapa, tengeneza function yangu ya print. Ndani ya function yangu ya print nitaweka ile jina la list yangu, my list. Then nitaweka square bracket. Ndani ya hizi square bracket zangu nitaweka ile index ambayo imekusanya ile value ninayohitaji kuipata hapa. Kwa mfano hapa mimi nahitaji hii 20. Kumbuka tunaanza kuhesabu index kwa kwanza na 0. Kwa hiyo hii itakuwa 0, hii itakuwa 1. Maana yake hii 20 ipo katika index ya 1. So hapa nitaingiza 1 katika hii square bracket zangu. Then baada ya hapo nikirun utaona output imetuletea jibu la 20. Ndio output ambayo tumeipata. Tumeenda kuaccess moja kwa moja katika index ya 1 ambayo imekusanya value 20. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuaccess hizo element zako katika list yako kupitia index zake. So kwa mfano acha tuweze kuzitoa zote hizi display. Okay? Simple tu. Jinsi ya kuaccess ndio hivi ambavyo tumefanya hapa. Unaweka zile index zako ndani ya square bracket zako. So mfano print, tuanze hapa ya itolewe ya kwanza 0, then tutoke tuweke koma, my list _list itolewe sasa hivi hii ya kwanza inofuata, lakini tutaweka koma. Acha ni copy, tusifanye muda kuwa mrefu sana, ni paste hapa, alafu itakuwa ya pili then ya tatu.
So index 0 ni 10, index 1 ni 20, index 2 ni 30, index 3 ni 40. So hapa ni kirun, umeona output tulioipata imetoka 20, 30, 40. Okay? Simple kama hivyo. So hiyo ndio index katika listi, na hiyo tuliyofanya hapa kuweza kuaccess value fulani ama element fulani katika listi tunaita kama ni indexing. Mbinu hiyo ya kuweza kufikia element fulani katika listi yako. So moja kwa moja tuweze kuoneshana na mifano mingine pia, ambapo unaweza kutumia index kwa kutumia loop ukaweza kufikia element fulani ama element zako katika list. Simple tu, wacha hizi niweze kucomment. Okay. Then tutakuwa na while loop hapa, lakini kabla ya while loop to declare variable yetu ya index tuipatie sawa na 0. Okay? Tutaona tunapoenda kuitumia hapa. Then keyword yetu ya while tunatengeneza while loop, then index, kumbuka index ni hii ambayo tumedeclare hapa na kuinitialize kuipa value ya 0, kwa hiyo hapa ita stand as 0. So while index ni less than, ni ndogo kuliko 4, basi hii iweze kufanyaje? Iweze kuprint my list underscore list. Okay, wacha tu ondoe comment huku kwa vile tunaitumia my list. Then hapa tutaweka square bracket yetu na tutaingiza index. Nitakufahamisha jinsi hii inavyoenda kufanya kazi hii programu yetu hapa. Then index to plus sawa na 1. Natumai wale wote ambao wamejifunza kutoka mwanzo hadi hapa kufika katika hizi tutorial ambazo nimekuwa nikizituma katika YouTube channel yangu tayari wanaelewa hiki kitu hapa kinafanya kazi vipi. Sina haja ya kuweza kukirudia. Okay? So moja kwa moja kitu ambacho kinafanyika katika hii loop yetu ya while, tumedeclare variable ya index huku juu tukaipa 0 kwa sababu tunahitaji ndo tuanze nayo hapa kuweza kucheck condition. Okay? So hapa index ambayo ni 0 ni ndogo ya 4. Kweli 0 ni ndogo ya 4, kwa hiyo itaingia huko ndani itaenda kuprint my list, alafu hapa tumepitisha index. Kumbuka hii tuliopitisha hapa imekuja huku as 0. Kwa hiyo hapa mwanzo itakuwa ni 0. Kwa hiyo index ambayo ni ya 0 inaenda kutolewa ile value iliyohifadhiwa hapo. Kwa hiyo itatolewa mara ya kwanza. Okay? Then itakuja hapa katika statement hii inofuata, inaonekana hapa inakuwa increment hii index yetu. So iliingia kama ni 0, ikija hapa plus 1 itakuwa ni 1. Itarudi hapa katika loop yetu. Haitorudi tena huku juu. Tumeshafahamishana hivi vitu, kwa hiyo ni just tunapita tu. Tutarudi tena hapa katika condition yetu bado mpaka itupe jibu la false, ndipo ambapo isimame hii loop yetu. So index hivi itakuwa ni 1 kwa sababu tayari huku ilishafanywa increment. 1 ni ndogo ya 4, ni kweli, moja ni ndogo ya 4. Kwa hiyo itaingia hapa itakwenda kuprint nini? My list, lakini kumbuka index hivi imeingia kama ni 1. Kwa hiyo itaenda kutolewa ile value ambayo ipo katika index ya 1 kwenye hii list inayoitwa my underscore list. Okay? Then ita increment tena, itarudi tena kama ni 2, itakwenda hivyo hivyo, itaprint hadi itakuja itafika hapa, itacheck condition, itaona kwa hapa imeshafika 5 sasa. Na ikicheck condition 5 ni ndogo ya 4, sio kweli. 5 sio ndogo ya 4, 5 ni kubwa, maana yake ita terminate hapa loop yetu kuweza ku run, mzunguko wetu itaishia hapo, na utaona zile value zetu zote ambazo zipo katika list yetu hii ya my underscore list zitakuwa tayari zimeshaweza kutoka. Nikirani hapa programu hii, unaona tumeweza kutoa. So unaweza kutumia hii while loop na kuweza kuinteract na index katika list yako na ukaweza kutoa hizo element ama value ambazo zimo katika hiyo list. Very simple kama hivi ambavyo unaona hapa. Una uwezo ukaweka let's say hapa ndogo ya 3, maana yake itakwenda kutoa hii 40, haitoweza kutolewa. Vitu hivyo vyote unaweza kujaribu mwenyewe huko ukiwa na practice. So nadhani umeweza kuona jinsi gani ambavyo inafanya kazi hii program hapa. Ukiachilia hapo pia kuna issue ya negative indexing. Negative indexing ni kinyume. Mfano, jalia tunahitaji kutoa, ianze kutoa 40, 30, 20 alafu 10. Instead ya kutoka 10, 20, 30, 40. Kuweza kufanya hivyo tunatumia hiyo negative index, ambayo hiyo inakuwa inaanza na 1, haianzi 0.
Unapohitaji kufanya reverse ya list yako, unaanza na -1. -1 itaenda kuwakilisha ile namba ya mwisho katika list yako. -2 ile namba inoshuka huku kabla ya mwisho ya list yako. Kwa mfano angalia. Let's say tupo na hii ya juu huku. Hiyo acha tuweze kucomment. Alafu hii tu uncomment hapa. Alafu instead ya kuweza kutumia hii ambayo ilikuwa inatupa moja kwa moja inaanza kudisplay 10, 20, 30, 40. Wacha tufanye hivi. Tuondoe kwanza hizi tufahamiane vizuri. Halafu hapa tulikuwa tuna access index 0 ambao ni 10 katika list yetu ya my_list. Nikirani hapa unaona inatoka print inatoka 10. Sawa, kwa sababu ndio index 0 imehifadhi value ya 10. Sasa let's say tunatumia negative indexes. Hapa instead ya kutumia 0 tunaweka -1. -1 itakwenda kuchukua hii value ya mwisho kabisa kwenye list yako, ndio inaenda kuwakilishwa na -1 index yake. So acha tuweze kurun uweze kuona. Umeona imetoka 40 kwa kutumia -1 na hamna -0. Inaanza -1 inawakilisha ile element ya mwisho katika list yako. Hii 30 itakuwa ni -2. Kwa tukihitaji -2 hapa, index yetu ni hii 30. Nikirun run. So nikirun hapa umeona imetoka 30 ambayo ndo -2. So na uwezo wa kuaccess kutoka mwisho mwa list yako kutumia negative, na siku zote utaanza na -1 kuweza kupata ile value ya mwisho ama element ya mwisho kwenye list yako. So very simple kama hivyo, unaweza ukajaribu na ukajionea. Vile vile kwa kutumia hiyo negative indexes unaweza kutumia hata mfano huu wa loop kuweza kutoa kutoka nyuma, kutoka mwisho kuja mwanzo wa list yako. Very simple. Nadhani umeweza kujifunza kitu kipya. Umeweza kufahamu sasa index katika list zinavyokuwa na jinsi ambavyo unaweza kuaccess value fulani katika hiyo list yako. Sio lazima ukazichukua zote ukazidisplay katika output yako. Unaweza kuiaccess value moja kwenda nyingine. Let's say unahitaji kuaccess 30 tu, maana yake hapo unaenda kuifuata kwa kupitia index ya 2, kwa sababu hii ni 1, hii ni 0, hii ni 1, hii ni 2. Ukiweka 2 umeipata 30. So asante sana, like video hii, subscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, na tukutane katika video ambayo inafuata. Tutakuja kujifunza kitu kingine. Asante.